Star, kwa nini ulikuwa na uji wangu? Wewe nakwambia mimi sijakunywa wewe mtoto mdogo wewe. Acha kunita mtoto mdogo. Sikuiti mtoto mdogo, ngoja nikwambie. Yako silikuwa na sukari? Nangu ulikuwa na chumvi. Nando nikwambia ulikuwa na hiyo. Tabu tutaenda kutest. Tabu kwanza nikwambie. Kwambie. Acha kwanza nikwambie. Nona hiyo chai yako. Hiyo sijui ilikuwa chai ama sijui ilikuwa uji. Hiyo uji yako. Sijui ilikuwa umeka nini. Ilikuwa umeka chumvi. Oh, goja. Saseni. Hapa kuna watu. Saseni. Mimi ni ule girl wenyu. Tukua na hapa boy child. Mimi naitangwa Star Comedian. Na mimi Junior Comedian 254. Star Comedian. Na tu... Sai tuko jikoni, tunapika vitu hot. Mkitaka kuzipata, unafinya kale ka bell kenye kako hapo. Na msubscribe hapo chini. No, na subscribe kwa Star Comedian na Junior Comedian 254. Na yangu pia ni KE, Star Comedian KE. Na mimi ni Junior Comedian 254 Kenya. Sawa. Alafu tena msisahau hii mwezi vile inawapeleka. Kwanza ni wazazi nyinyi. Mnapelekwa aje? Mlienda kule. Mkaanza kukula siku nini? Sijui mkanunulia watoto wenu. Sijui mkakula pizza. Pizza na makuku. Makuku. Alafu tena inaona hii mwezi hata wananga pesa ya kulipa shule. Hadi hiyo pesa nilikuwa imebakia wakabai tena kijapi basi. Mimi nilishindwa kama hao tu ni wazazi wenyewe wanalipa shule. Jangu kwa mbili.